Wakenya wanaoishi na virusi vya HIV vinavyosababishwa na virusi vya ukimwi sasa wana sababu za kutabasamu baada ya serikali kusuluhisha mgogoro kati yake na shirika la msaada la USAID la Marekani kuhusu shehena la dawa za kupunguza makali ya virusi hivyo almaarufu ARV lililokuwa limezuiwa bandarini Mombasa. Kulingana na waziri wa afya Mutahi Kagwe, wizara hiyo imekubali shehena hiyo isitozwe ushuru kama ilivyotaka mamlaka utoza ushuru nchini KRA kabla ya kusambazwa katika mahospitali nchini. Aidha, baraza la magavana wiki hii lilielezea masikitiko yake kufuatia uhaba wa ARV nchini na kuitisha kikao cha dharura na washikadau katika kitengo hicho Jumanne Aprili 13. Dole Mwiregi ametuandalia ripoti hii kwa ukamilifu. Waadhiriwa wa virusi vya ukimwi humu nchini wiki chache zilizopita wamekuwa kiishi na wasiwasi kufuatia mzozo kati ya serikali ya Kenya na ile ya Marekani kuhusu kuzuiwa kwa shehena la dawa za ARV bandarini Mombasa, kwani wengi wao sasa wangesalia bila dawa yoyote ya kuwakinga. Kwenye taarifa, waziri wa afya Mutahi Kagwe alisema tatizo hilo limesuluhishwa na dawa hizo sasa zimeidhinishwa kusambazwa. Hata hivyo, baraza la magavana limeahidi kufanya mazungumzo na taasisi husika ikiwemo hazina ya kitaifa, wizara ya afya na bodi ya kitaifa inayoangazia masuala ugonjwa ukimwi ili kutafuta suluhu mwafaka wa upungufu wa dawa hizo. That antiretrovirals have to be availed to the people urgently, because currently there are counties with zero HIV commodities. This is very dangerous. This therefore means that the viral suppression of the people who are taking ARVs is compromised and increases their chances of dying due to HIV related complications. Shirika la USA lilikuwa limekataa kuidhinisha usambazaji dawa hizo nchini baada ya serikali kuitisha ushuru wa shilingi milioni 45.8 kwa michango ya huduma za afya, tu ambayo ilisababisha shehena hiyo kukwama katika bandari ya Mombasa. Benta Agola kutoka Kibra County ya Nairobi ni mmoja wa wale wanaoishi na virusi hivyo kwa muda wa miaka 20 sasa, kizungumti hicho kikimkosesha lepe la usingizi. Agola anadai kuwa ukosefu wa dawa hizo huenda sasa ukawaweka katika hatari ya kupata magonjwa mengi kwa haraka sana. Na imenisumbua sana kiakili. Nimefadhaika kwa sababu siwezi kosa kumeza dawa kwa siku. Naishi kwa hizi dawa. Na nikizikosa, then itakuwa vibaya kwa sababu watoto wangu bado ni wadogo. Sitaki kuacha saizi. Sasa ningeomba tu serikali tusikose dawa hata siku moja, kwa sababu mtu wa virusi akikosa dawa, then ile vile viral load imekuwa undetected kwa sasa, inaweza rudi, immunity inaweza rudi chini na adhofike na apate magonjwa mengine. Waziri wa afya Mutahi Kagwe alisema wizara ya afya tayari imepokea baadhi ya dawa kutoka sehemu nyingine na inasambaza dawa hizo katika taasisi za afya kote nchini ili kuhakikisha wagonjwa wanaendelea kuzipokea. Dolly Mwirigi, Dira ya Hope TV.